Bas wa Kenya, China ni Lawi Arab Korir. Eldoret Town, baada ya maandamano, aliweza kushuhudia maskari ya kienyeji ambaye anaitwa Nandi Horias. Hebu tuangalie hiyo maskari ya kienyeji kwanza kabla sijaongea. Wala yoka ni mbapa jana. Hata mishale ni ya nini? Waka mishale. Hao watu inasemekana aliletwa na wasee na akakuja kukula kiapo ambaye alikuwa tayari kufanya chochote kama maandamano ingekuwa Eldoret Town. Hebu tuangalie vile alikuwa anakula kiapo kwanza. Na walikuwa tayari kufanya maovu, kufanya chochote. Na watu waliongelesha kwamba ati watu wenye anaandamana Eldoret ni watu ambao si kwa kalenjin. Ambapo hiyo sio ukweli. Ameanza kujiandae ama kuandae kisaikolojia jamii ya wakalenjin aone sasa kuna vita ya kiukabila. Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia serikali ya Kenya kwanza. Aache kutumia askari ya kienyeji. Aache kutumia watu ambaye hawako kwa katiba. Mjue kwamba mnasimamia polisi na maskari wote ambao tunalipa kwa ushuru yetu. Sasa mtumie hiyo. Wachana na maskari ya 207. Wachana maskari ya 207. Kasi ambaye hao watu walifanya 207 tulishukuru. Na malipo ni hapa na malipo iko kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Sasa wachana kutumia watoto wa wenyewe. Na mimi nataka nijambie wanandi ya kwamba William Samoei Arap Ruto ni one term president. Mwante kuchiandai kisaikolojia. Atakuja nyumbani. Mpende. Musipende. Kama kuna mtu mwenye anataka kuwa watu, uwa. Kama anataka kufanya maovu, fanya maovu. Lakini elewa kwamba William Samoei Arap Ruto 2027 atakuwa nyumbani. Kenya ni Kenya ni yetu sisi wote. Na hakuna malalamiko ya kiukabila. Kenya yote analalamikia uongozi mbaya. Yenye haina huruma. Sasa mchiandae. 2027 pia pokis sukoi. Direct. Mwande kuungana na wakenya wengine. Kuwakua inji. Na mimi nataka niambia wakikuyu. Kama kuna kikuyu pata na fukata hii serikali. Wewe ni msiensi kapsa. Ulaaniwa hata na wakikuyu wenye yako kwa kapuri. Pure kapsa.